Mambo. Poa poa. Karibu mboga. Unachungia mtu ama wewe ndio unauza? Mimi ndio nauza. Sasa hiyo ni swali gani wewe unaniuliza? Na mwanaume na mboga utaoa? Sasa bwana, kama hutaki mboga wewe ndio cheze huko mbali bwana. Mimi nafanya biashara yangu hapa. Sitaki mboga. Mboga ni 50-50. Kama hii ni how much? Hii ni 50. Zote ni 50-50. Ah, na uko expensive. Sio ndo mboga sasa hiyo jayo unaona jua ina. Sasa nikitaka mbili. Ni so. Mm. Eh. Mbili ni so? Eh. Wezi niwachia mbili na 80. Aa, mboga ni 50. Fisa ya mboga kuna bwana. Kama utaki uende kutu huko bwana, maswali mingi ndo staki. Hata nilikuwa naulizia tu nitakujia siku ingine, sahi naendea nyama. Ha? Nilikuwa nauliza ni kujia siku ingine, sahi naendea nyama. Mboga hiko, hata nikona mboga. Sasa madharau ni ya nini bwana? Unakuja hapo na gusa mboga na mkono umesha gusa nao mataku, unakuja nao unanigusia nao mboga. Na wewe kama ulipata jambo. Endo cheche huko bwana, acha kunishushikia mboga hivyo bwana. Acha. Tutakosana na wewe bwana. Nini madharau unaniletea hapa kwa kazi yangu bwana? Hizi mboga zishika. Si nini bwana? Acha mbona unashika shika mboga hapa mbona mkono wako yenyewe umetoka na huko. Hizi mboga zimeshika jua. Zimeshika jua.